Sawa, tuzungumze hapo. Kuna Gifty Freddy, kuna Job. Dixon Job. Dixon Job. The kuna Shark. Ibrahim Bakar. Yeah, Ibrahim Bakar. Bakari Dodo. Deka Nondo Mwanyeto. Mwanyeto. Yeah. Unakuna Ninja kaondoka Ninja. A Ninja ameondoka ndugu yangu. Ila Ninja ni miongoni mwa Wazanzibari wenye mafanikio makubwa. Ndio. Kisoka. Nani nani? Wakali kama yote. Dumbi akaondoka naye pia. Dumbi akaondoka pia. Kwa hiyo vita imebaki na ya hao mabeki wanne kwenye position moja. Kwa ninavyomjua Miguel Gamondi, nategemea central defensive partnership yake itakuwa ni Bakari Nondo Mwanyeto pamoja na Gift. Gift Fred. Hivyo katika kilele cha kwa sababu kama uligundua na Nondo na Job, baadaye akaja na Baka na Fred. Kama uligundua Nabi hasa katika mechi za kimataifa, Bale alikuwa amtumii Dixon Job kwenye eneo la katikati. Na kama alikuwa anamtumia either anachezesha back 3 au Dixon Job mara nyingi alikuwa anacheza kama right back. Katikati anawachezesha Bakari Nondo Mwanyeto na Ibrahim Baka. Kwa sababu Ibrahim Baka ni more aggressive, good tackler kuliko Dixon na wengine, na Bakari Mwanyeto of course height yake is an asset. So I don't know, si dhani kama tutamuona sana Dixon Job kwenye eneo la central defense.